ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وصنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه واقتفى آثاره إلى يوم الدين، أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول رب العزة: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، اللهم اجعلنا من الفائزين. وقف إسلام بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba wake na wale waislamu wote waliomfuata mtume huyu sallallahu alayhi wasallam kwa mwenendo mzuri mpaka siku ya mwisho. Khutba yetu ya leo itakuwa inaizungumzia nafsi. Tutakuwa tunaizungumzia nafsi, na maudhui hii insha Allah taala tutaendelea nayo insha Allah, Allah atakavyotuwafiki. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa taala ameiapia nafsi ndani ya kitabu chake kitukufu maeneo zaidi ya maeneo 9. Miongoni mwa maeneo hayo ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, la uqsimu biyawmi alqiyamati wa la uqsimu bin nafsi lawwama.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة آية هي كتك سورة القيامة الله سبحانه وتعالى kwanza kabisa ameiapia siku yenyewe anasema la uqsimu bi yawmil qiyama ninaiapia siku hiyo ya kiyama siku ambayo ni maarufu kwa walimwengu wazima wale walio na akili zinazofanya kazi na wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala wanajua kuna siku hii ambayo imetajwa kwa majina mengi ndani ya Qur'ani tukufu kisha akasema wala uqsimu bin nafsi lawama na ninaiapia nafsi yenye kulaumu ninaiapia nafsi ambayo ikishatenda vibaya inajuta na kujilaumu ndugu zangu nafsi ni kiumbe kinachoonekana kwa akili na macho na ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekifahamu kiumbe hichi na yale ambayo amekiumbia kiumbe hichi wanazuoni rahimahumullah wameigawa nafsi katika makundi kama jinsi Qur'ani ilivyoigawa nafsi katika makundi kuna nafsi mutmainna ya ayatuha nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya ewe nafsi uliyotulia rudi kwa mola wako ukiwa umeridhia hii ni nafsi sio moja ni aina ya nafsi mabilioni zimo katika dunia hii ambayo nafsi hii ni nafsi iliyotulia na hizi ni nafsi za mitume na watu wazuri ambazo zinajua lengo la kuumbwa kwake ambazo zinafahamu fika khairi zake na shari zake ambazo zimedhibiti katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na zimejiepusha na yale yote ambayo Allah amezikataza hapa zinapewa bishara zitoke ndani ya mwili wa mtu zikiwa zenye utulivu kisha ziingie katika pepo aya hii katika suratul fajr lakini aya hii wala uqsimu bin nafsi lawama wanazuoni wanasema ndiyo nafsi ambayo waumini wengi wako hapo mabilioni ya watu yamesimama hapo na hasa waumini ambao akitereza kisha maliza alilofanya anakaa pembeni anajuta na kusikitika mtu atazua ugomvi akiamriwa hakubali kile kitezo kilio tumboni mwake kama Mtume صلى الله عليه وسلم anavyosema mwanadamu ana kitezo tumboni kikapata moto kikatoa moshi basi ule moshi upanda ukatokea kwenye macho na kwenye akili ukamwona mtu macho yake yamekuwa mekundu kabadilika akapata nguvu ambazo hakuzitegemea akafanya jambo katika sura ambayo kama moshi haujapita kwenye macho yake hawezi kufanya huyu akishamaliza kufanya lile ambalo amekusudia kufanya huyu shaitani huondoka akachukuliwa akawekwa lockup kisha shaitani akaondoka hali yake ya kawaida ikarudi kisha akaanza kujiuliza mimi nina mke na watoto
sasa nimekwisha pigana na mtu, nimemchoma kisu au nimemjeruhi, nimemuua, maskini watoto wangu, maskini mke wangu, shughuli zangu, maisha yangu yatakuwaje? Nilikuwa nimeamliwa kama ningeacha ugomvi aende nikuta. Haya hayasemi kwa kumwambia mtu, anakaa mwenyewe chini ananungunika. Kisha nasema maskini nafsi yangu, sijui kitu gani kilichonituma mimi. Hivi nilivyokuwa nimeamliwa na ndugu yangu, kwani nisikuacha? Hivi ningeondoka ningekuacha? Kwani aliponipiga kofi ningemwacha mimi ningeonekana ni mtu wenaga? Nani atakayenitoa humo? Nitatokaje humo? Watu wanakuja kumuona sababu ya yule bwana ulimpiga kisu amekufa. Sasa una mada kesi. Na mada kesi ndiye mama wa kesi. Kesi ya kuua ndio mama kuliko kesi zote duniani. Hii nafsi lawama inakuja hapo, anaanza kujilaumu, ningejua singelifanya, ningelijua singelifanya. Sasa wanazuoni wanasema ole wake mtu ambaye matamanio ya nafsi yake imezishinda akili zake. Ole wake mtu ambaye matamanio ya nafsi zake na matamanio ya nafsi yake yameshinda akili yake. Yaani akili inakuonyesha kabisa jambo hili halifai. Matamanio ya nafsi yanasema hamna, wewe fanya tu. Kwani kuna nini? Wewe fanya tu. Kwani wewe ndio wa kwanza kufanya? Wewe unaogopa nini? Kwani utakufanya nini? Unamogopa nani? Asema mtu wa hivi ole wake, yani ana adhabu, hawezi akafanikisha hata siku moja. Kama akili inamuonyesha kitu hichi kwa ni sheria imekikataza kisha anakifanya, huyu mwisho wake ni hasara. Ndio ni nafsi lawama. Na hii nafsi lawama ndio Mtume صلى الله عليه وسلم ameitaja aliposema innal halala bayyin wa innal haramu bayyin wa bainahu umur mushtabihat la ya'lamuhunna kathir minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat wa atra'a fi al-haram kar-ra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa'a fihi ala wa inna hima Allah ma haramahu ala wa inna fi al-jasad al-mudgha idha salahat salaha al-jasad kullu wa idha fasadat fasada al-jasad kullu ala wa hiya al-qalb. Ndio moyo huyo ambao Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi hii, sina haja kwenda mwanzo, anasema baada ya kueleza maelezo mengi ya halali iko wazi na haram, na wakati halali haram kuna mambo tofauti tofauti ambayo ni utashabia, kisha akasema sikilizeni na mzingatie, katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu cha nyama, inna fil jasad mudgha, kuna pande la nyama, idha salahat salah al jasad kullah, pande la nyama hilo likitengemaa basi mwili mzima umeusurika. Mtu akishakuwa na roho nzima mwili mzima ni mzima. Mtu akishakuwa na roho nzuri mwili mzima ni mzuri. Mtu akishakuwa na roho ambayo inaelewa mwili mzima utanusurika. Inna fil jasad mudgha, asema idha salahat salah al jasad kullah, huo moyo ukitengamaa mwili mzima utengamaa, ndiye nafsi hiyo. Wakati mwingine usema katika lugha ya Kiswahili tunamwambia mtu fulani na roho mbaya, kisha anasema ipake rangi, watu wanacheka. Lakini roho mbaya ni dhamira ambayo imo ndani ambayo haionekani ila kwa kitendo. Huwezi kumjua mtu mwenye roho mbaya asipozungumza. Huwezi kumjua mtu mwenye roho mbaya asipotenda kitendo. Tena na mtu mtapishana vizuri, na unaweza ukamsalima na hali yako nzuri, anapita kisha nyuma anakupiga kabali. Kitendo hicho unaambia huyu mtu nipishana naye alikuwa ni mtu mbaya. Sio mbaya wa mwili, ana mikono miwili kama yako, ana macho mawili, ana miguu miwili, anasema kama wewe, lakini amebeba nafsi ambayo ni chafu, nafsi khabitha, nafsi chafu. Na hiyo nafsi amaratu bisu, nafsi ya kishenzi ambayo yao kazi yake ni kukuamrisha yale Mungu asiyotaka. Na hiyo ni nafsi hatari sana. Na hii
imegawanyika mafungu. Allah akitupa uhai tutakuja kuyataja huko mbele. Lakini leo tuko kwenye nafsi lawama, nafsi ambayo ikitenda vibaya inajuta. Hii nafsi lawama, ndugu zangu, inaweza ikapigwa msasa ikawa nafsi nzuri tu, ikawa utumaina, ikawa ni nafsi yenye kuelewa na ikafanya kazi. Ndiye maana mtu anaitwa Muislamu kisha anakuja anaitwa muumini, kisha anakuja kuwa ni rajul salih, mtu mzuri. Ni kwa sababu ya msasa na taufiki ya Allah kisha msasa. Mtume sallam katika hadithi anasema, إن القلوب لا تصدع كما تصدع الحديد إذا أصيب الماء. نفسي هبطكوتو كما جنسي جوما كما هبطكوتو كي يغسو على ماي. كوتو هيبطكاني إلا كتك نفسي تو. نمتوبة صلى الله عليه وسلم أنا بيجا مفانو كوا وإسلام وتحذاري نفسي زاو زيسكي زكينجيوه نكوتو. Chuma chenye kutu akifanye kazi mpaka ile kutu ikanguliwe ndio utakifanyia na kazi. Na nafsi zetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema upata kutu. Ashabu radhiallahu anhu wakashtuka sana, ya Rasulullah, kumbe nafsi zetu upata kutu? Ndio. Famaja dawa, tufanyeje? Dawa ya hii kutu ni nini? Akasema dhikrullah, dhikrul maut wa tilawatil Qur'an. Mkitaka kutu ziondoke, ishini mnakumbuka sana kifo. Msijaribu kuishi mnasahau kuwa mtakufa. Mkiishi mnakumbuka kuwa siku moja hii dunia mtaiacha, hizi kutu zitaondoka. Kisha asema tilawatil Qur'an. Katika maisha yenu msiache kusoma Qur'ani, msome Qur'ani na huku mnafahamu mnasoma kitu gani. Kwa nini katika suratul Qiyama Allah anasema wala uqsimu bin nafsi lawama ayahsabu al-insanu alla najma' izamahu. Hivi mwanadamu anadhani kuwa hatutomkusanya mifupa yake? Anasema bala khadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjira amamahu. Liyafjira amamahu, hivi mwanadamu anadhani hatuwezi kumkusanya siku ya kiyama tukamleta sawasawa? Allah anasema tunaweza kabisa, hata fingerprint hichi kidole gumba hichi tukakileta kama kilivyokuwa kabla hajafa. Haya maneno yameingia hapa ni kuitoa nafsi kwenye shari. Kwa hizi shari unazofanya usijipe matumaini kuwa hakuna kufufuliwa. Kufufuliwa kupo, kupo, watu watafufuliwa. Hata kufanya ambayo Mungu hayataki utakwenda kuumia. Sasa nafsi ambayo ina shari hutengeneza mazingira kuwa mbele ya Allah hakuna kitu, kisha kufa basi, ili uendelee kufanya maasi. Ndiye maana Allah kaleta habari hii. Hivi mwanadamu anadhani hatuwezi kumfufua? Tunaweza kumfufua na tukamrudisha kama alivyokuwa. Bali yuridu linsanu liyafjura amamahu. Mwanadamu isipokuwa yeye anapoingia katika maasi, shida yake kubwa kaivuruge akhera. Kule atakwenda kuvurugika yeye. Hakuna atakachoharibu akhera ila yeye, atakwenda bila kafikie motoni. Ndugu zangu, nafsi tulizo nazo sasa hivi ni nafsi zenye matatizo. Zile kutu ambazo Allah amezitaja ni kutu ambazo zinasababisha nafsi zikielezwa hazibadiliki. Ndio tatizo la kwanza. Kwa nini hazibadiliki? Kwa sababu ya kutu. Wanazuoni hutoa mfano kama donda. Fanisame kutoa mfano huu. Donda likishaoza likaharibika, unapotaka kulitibu donda kama hili, lazima ukaze roho.
ili ulikwangue ahadi uhakikishe unaona nyama nyekundu. Yani ule muozo wote lazima utoe, na kama utaweka dawa kwa sababu unamuonea huruma ndugu yako anadonda, uweke dawa juu ya donda, haiwezi kumsaidia. Lazima ukwangue mpaka uone damu imetoka, ukaushe vizuri, uweke dawa donda hili, kwa taufiki ya Allah itapona. Sasa matatizo tulionayo sisi Waislamu, tumeingia hapo. Inafika pahala hata Muislamu ule uelewa wake ambaye Mungu amemuita, fattakullaha ya uli albab alladhina amanu, muogopeni Mwenyezi Mungu nyinyi wenye akili ambao mmeamini, hii sura inaondoka, anakuwa adamu fahamu, anakuwa ni mtu ambaye hawezi kufahamu. Muislamu kafika pahala hafahamu, haelewi. Muislamu amekuwa mjinga, hata mambo ambayo hahitaji kusoma Muislamu hana uwezo wa kuelewa. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kusikitisha sana na la kushangaza, lina masikitiko na kushangaza. Sisi na dini ya aina gani hii mpaka tunafika pahala tuwezi kuwa niwaelewa? Kwa nini tuelewe? Tunapotoa mfano huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa chuma hupata kutu, kama jinsi kikipata na maji kinapata kutu, na nafsi anasema unapata kutu namna hiyo, tume wakati anawaeleza Waislamu mambo ya dawa, nishika pahala akawa anajiuliza, hivi haya wanaelezwa watu hawaelewi, mimi ndiye ambaye sina ufasaha wa kuwafikishia watu, au ni watu wenyewe wana matatizo? Allah akamwambia tulia, kala bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sio hivyo kwa unasema watu wasikii, watu wanasikia, lakini yale waliokuwa na chuma yameleta ukoko katika nafsi, nafsi haina uoga tena, inaweza kufanya lolote. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yamekwisha leta kutu katika nafsi yale ambayo walikuwa kiachuma. Ndugu zangu, tuna hatari kubwa sana mbele yetu kuifanya dini kama mpira, kuifanya dini kama mpira wa kona. Ukipigwa atakayepiga kichwa, atakayeukwata atakayeweka kifuani, atakayeruka pige tikitaka, yani kila mtu atapiga anavyotaka, wala hataulizwa. Hii si dini ya aina hii, sio dini aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini hii ina kanuni na sheria, na haiendi kulingana na watu wanavyoona, inakwenda kulingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam walivyosema. Bila hivyo hatutobaki na dini. Hili tunalifanya tunaona ni dogo, tutakwenda kufanya kubwa. Nimesikia mtu mmoja juzi anasema kuna walimatul haji. Nikamuuliza shekhe wangu cha mtungi, walimatul haji nini? Nani kazaliwa anasikia kuna walimatul haji? Kitu za Kiislamu mbele za watu wakatamka hilo na watu wakashika, ndio ndio kushambata hivyo. Mtu akienda kuhiji, akishahiji basi, maana hija ni katika nguzo za Uislamu. Kama mtu aliyesali sala tano, kama mtu aliyefunga, kama mtu aliyetoa zaka. Lakini kwa sababu dini hii tunaipeleka jinsi nafsi zetu zinavyotaka, haki inakuwa ni batili, batili inakuwa ni haki, wema unakuwa ni uovu, uovu unakuwa ni wema, tunakokwenda ni pabaya sana. Na hapa ndio tunapata changamoto ya kusoma. Watu warudi madarasani wasome, wasiwi na dini za kusikiliza kwenye redio. Khudhu haithu ahadhu nasa, chukueni walikochukua watu wengine.
Jambo hili tumefanya jambo la hatari sana, linatisha. Linatisha, linashangaza, dunia imeshangaa. Dunia imeshangaa. Sisi tumesoma na watu nchi mbalimbali, ukimuuliza mwenzio anakuambia na haya mambo jamani. Hivi kuna mambo kama hayo huko kwenu? Mbona yanashangaza haya? Ndiyo dini inamomonyoka polepole, polepole, polepole. Tutakwenda kubaki hatuna dini. Imam Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu siku ya Arafa ile niliposhuka, leo akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yeye alipotoka msikitini alirudi nyumbani akaanza kilio. Akaanza kulia kilio cha nguvu sana. Mpaka salamu zikamjia Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Eba na rafiki yako analia nyumbani kwake kama kuna kilio, wakati nyumba zote leo zinashangilia. Dini imekamilika. Mwenyezi Mungu amekamilisha dini. Neema zake zimekamilika juu yetu. Yeye analizwa na nini rafiki yako? Akaambia niende nimesikia analia. Nende nikamuulize unalia nini? Maana mimi niko hapa rafiki yangu kweli, lakini sijamuuliza analia nini, kamuulizeni. Sema na wewe unalia, macho yamekubadilika, una kitu gani mzee, tuambie. Maana leo Mwenyezi Mungu amekamilisha Uislamu na ameridhia Uislamu kuwa dini yetu. Maana yake kuanzia leo sheria ziko wazi, hakuna utata tena. Wewe unalia na nini bana? Akamwambia mimi nalia kwa sababu jambo likishakamilika huwa linaanza kupungua. Akatoa mfano ndoo ikiwa imejaa, ukimwaga maji mengine ndani ya ndoo, yale yaliyo ndani ya ndoo yanamwagika. Maadamu huyu bwana dini imekamilika, huyu bwana anaondoka. Akishaondoka tayari dini hii itaanza kuingia kwenye matatizo. Hilo linaniliza mimi. Kama bwana akarudi kwa Mtume sasa, nasema bwana, anasema bwana dini imekamilika, itaanza kupungua. Na katupa mfano wa ndoo. Ndoo ikiwa imejaa, ukiongeza maji mengine yaliyo ndani ya ndoo yanamwagika. Na anasema kwa aya hii wewe unaondoka. Kimya katigisa kichwa, akasema sadaka Abu Bakar, amesema kweli. Amesema kweli. Amesema kweli, maadamu dini imekamilika hii itaanza kupungua. Si kwa itabaki nusu, la. Vitaanza kuingizwa vitu katika dini ambavyo havikuwemo. Vile kwemo vitatoka. Mtume akamwambia Abu Bakar Siddiq, umesema kweli. Tukiulizana mmoja mmoja kitendo kimefanyika juzi, kila mtu atashangaa. Atashangaa kwa sababu ni jambo ambalo haliingia kilini, wala hata uwezi kujadili. Lakini limefanyika. Sasa tunasema nafsi hizi. Hizi nafsi hizi tumeumbwa nazo. Ni kiumbe hatari sana. Usikubali kukupeleka matamanio yako, rudi kwenye sheria. Usikubali nafsi yako kukupeleka unavyotaka, rudi kwenye sheria. Bila hivyo utaangamia. Bila hivyo utaangamia, ukenda nafsi yako inavyotaka. Qul asrina lisana fi khusr lilladhina amanu wa amilu salihat تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من آياته وذكر الحكيم. يأمركم الله ما أمركم الله من طاعة فأطيعوه وأنهاكم ما نهاكم من عصيته فلا تعصوه وارجوا لي ولكم عند الله من ثواب فاسألوه استغفروه عني وعنكم وعن جميع المسلمين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البار الكريم. الحمد لله الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد أحمده حمد يليق به أشكره على مزيد من فضله أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين أما بعد
فيا عباد الله فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. تزانغو نماليزي خطبة هي يا كوانزا كوكوومبا كوكوومبا مونيزين سبحانه وتعالى أتوزيت الشوتي توتو كيوومبا اللهم قلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Tuombe sana ndugu zangu dua hii ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba sana, Allahu ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, e Mwenyezi Mungu mwenye kuthibitisha nafsi, ithibitishe nafsi yangu kwenye dini yako. Ithibati ya nafsi iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nafsi ina matatizo mengi sana, na nafsi sasa hivi na walimu wengi sana, na nafsi sasa hivi ina mambo ambayo ni tofauti kabisa na nafsi za wenzetu zilizopita. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi yale inayoyachuma yao yenyewe, ukiacha mkumbo na kampeni na mambo yote yanayofanyika dhidi ya nafsi ya huyu mtu mwanadamu, lakini kila nafsi itatosheka, itapata dhamana kulingana na yale inayoyachuma. Dini hii si dini ya ushabiki. Dini hii haiwezi kufananishwa kama timu ya mpira. Dini hii ina sheria zake na kanuni zake na utaratibu wake, haiwezi kuwa kama timu ya mpira hata siku moja. Na dini hii si yangu wala si yako, sisi ni wafuasi wa dini hii, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wote ambao wanaleta mambo katika dini yasiyo kuwemo utakutana na aliyeleta dini hii. Dini hii haikwisha siku ya Badri, itaisha leo. Tume aliinua mikono akasema, ya Allah, watu hawa wakiangamia utaabudiwa tena? Allah akashusha malaika. Kwa sababu ni dini yake. Na nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tunafahamisha Qur'an, tutailinda Qur'an. Maanake tutailinda dini na Allah ataabudiwa. Allah ataabudiwa na ardhi hii itatawaliwa na Waislamu. Sisi takataka tuondoke, watakuwa Waislamu watatawala ardhi. Ndiye amri ya Mungu hiyo. Inna nahnu nurithu al-ardh wa man 'alayha. Sisi ndio tarithi ardhi na vilivyo kwenye ardhi. Atake atakayetaka, achukie atakichukia, ardhi hii itarithiwa na Uislamu kwa sababu ndiye mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu. Sallu ala nabiyikum al-karim. قد أمركم الله تعالى حيث قال إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وصلى سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد خلقه ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك، فسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله. أطفيت على الحسن العبقى فالورد تضوع وعتنقى، حسن يا رب لنا الخلق طهره فلا يحوي نزقا.